Ah, my jamaa, nini mbaya? Nini mbaya? Unza niambia nielewe. Shida iko. Shida ananiuliza shida. Ah, si. Mimi ni solve shida. Anamaanisha mimi? Unza ananiuliza mimi shida. Si unaona? Noma. Skia. Umse ana ngori na. Tuje ni. Ana ngori na unaniuliza mimi? No money. Mimi no money. Tulia. Unasikia anasema money? Ananiambia no money. Mimi sina do. Azi amaanishi hivyo. Mimi sasa wewe unajua kana maanisha. Nini mbaya? Kwa nini mbaya bro? Mimi sielewi. Unasema nielewi. Mimi naongea kwa Japanese. Anataka kusolve. Unasikia anambia nini? Anielewi. Ngorini. Umse aje kwa ngori. Aje kwa ngori. Ngori ni calligraph bro. Umse ananiuliza ngori ni, yani mimi niji explain ngori ni nini. Amaanishi hivyo. Sielewi. Ubra ananipima di temperature. Zizi ni venye. Zizi anajaribu kusema. Sio. Umse anasema mimi ni duara. Si lazima ujamie hii story. Unaona sasa? Buda. Umse ananipima brain. Sivo. Anataka kuleta senses zake kwa akili. Senses zangu. Senses zake anataka. Kwa nini mimi nimefanyika? Umsara anashikia kichwa. Azizi akushiki anataka kurizon na wewe. Ana reason nini na kichwa? Si anarizon. Udarizon na miguu hadi wewe. Si utulie bana. Anashikia kichwa. Unaona? Nima. Anataka kunikopa huyo. Pole basi. Pole. Unaniambia pole. Umse ana apologize. Pole hata Adolf Hitler akubali pole. Ai kwani ni Hitler bro? Pole, hivi pole. Ananiambia pole. Si anataka kuambia me repent. Repentance. Bro, simwambie ume repent. Unasikia? Umse anafanya ngumu. Si hivyo. Kwani Radan gani? Umse anafanya ngumu. Ilikuwa bahati mbaya. Alikuwa anataka kubonga. Unabonga ngumu. Si hivyo. Unabonga ngumu. Tutakuelewa, tutakum understand. Tutakum understand. Buda, tutakum short. Ana! Alibechizi. Ana! What do you show? What do you kuelewana? Bro, what do you want? What do you kuelewana? What do you kuelewana bana? Kuelewana na ngi. Ni kuelewana tu, kuelewana ndo patia maana. Bro na ngi. Energy Radio.